itsheli nanza na niambie mkoko koo mkundo ndo ndo ndugu yangu ndugu yangu nilikutana na mchina naongea kichina hongwa hiho aichungwanga mwanga gwingingi hai kichina hicho eh shu koko koko koyo ka ukaelewa china umenipiga na keke kitu kizito china nataka script china toka kwenda haya muone nimekupiga mbwa wewe matayo meno kama jiti kwa baba yako popotea staki nenda mtoto mtondila.